Tunajifunza Kiuzbeki. Mada ya somo: vitendo vya kupika. Tayyorlamak. Kuandaa. Pişirmek. Kupika. Kesmek. Kukata. Maydalamak. Kukatakata. Dilimlamak. Kukata vipande. Archimak. Kumenya. Yumak. Kuosha. Chaymak. Kusuuza. Kurutmak. Kukausha. Kaynatmak. Kuchemsha. Kavurmak. Kukaanga. Peçte pişirmek. Kuoka. Grill qilmoq. Kuchoma. Bukda pişirmoq. Kupika kwa mvuke. Aralashtirmoq. Kukoroga. Qorishtirmoq. Kuchanganya. Quymoq. Kumimina. Qoshmoq. Kuongeza. Istmoq. Kupasha moto. Sovutmoq. Kupoza. Tortmoq. Kuhudumia. Tatib ko'rmoq. Kuonja. Ziravorlamoq. Kutia viungo. Suzmoq. Kuchuja. Yopmoq. Kufunika. Kaynatmoq. Bukda pişirmoq. Quymoq. Je, ungependa kukumbuka maneno haya milele? Nenda kwenye flashcards.luna.com na ujifunze seti hii na maelfu ya seti zingine bila malipo. Kiungo kiko kwenye maelezo.